Nimekutana pia na dada Mariam katika usiku huu abemu kabisa wa filamu ya EONII. So nimekutana naye, jambo la kwanza naomba nikusalimie. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Hiyo imerudi back to back. Vipi hali? Mzima kabisa. Naam. Unaona tabasamu limefika sehemu yake. Tumemaliza alhamdulillah, finally tumeweza ku premiere movie yetu na watu wamekubali alhamdulillah. So tabasamu la furaha. Okay. Kazi inapokubalika lazima una furaha. Upande wako umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia katika paka movie imefika huku mbeleni. Ugumu wako sehemu gani uliona ni changamoto sana? Kitu kama tulizotazama leo, filamu kama tulizotazama leo ni one of a kind kwa Tanzania, ni kitu cha mwanzo hakijai kufanywa. So you can imagine ni tough kiasi gani, yani ile procedure ya kuweza kufanya kwamba iaminike kwamba kweli pale ile robot ilivyotokea, risasi zimepigwa, watu wakaumia and so on and so forth. So ile ni changamoto moja hapo, but we had good directors, good producers, and now Azam TV imedhamiria, this is just the beginning of a long journey and more movies to come like this. So it was tough, lakini it's something ambayo ni wanasema bittersweet, ni kitu ambacho kina matumaini na furaha ndani yake. Kitu gani kimekufunza zaidi kwenye hii movie katika project zinazofuata ili kuboresha zaidi? Unajua tumezoea kufanya low budget movies, which yeah, kwamba sometimes si kwamba ni wanapenda ma producer kwa sababu ya ni sababu kwamba cash ni ndogo, lakini inametuonyesha kwamba unapo invest, if you really invest, you can come up with something good like that. So I think I call upon watu producers, ma directors wengine kwamba na wadau wengine wa filamu kwamba tujaribu kuinvest. Na kitu ambacho kiwa kinatukwamisha sana kuwa na filamu za design hii ni uwekezaji au teknolojia kwetu ilichelewa kufika, au sisi wenyewe ndio tulikuwa kidogo tuko low kwenye teknolojia? Vyote unaweza ukaviweka pamoja, lakini kikubwa sana sana ni uthubutu. Uthubutu ni jambo kubwa sana, kwa sababu teknolojia una uwezo kufanya research na ukaenda ukaandika proposal na ukatafuta people ambao wanaweza wakaja wakasponsor na wakasupport na wakaweza kuperform na wewe ile idea yako na wakakupush ukafika malengo. Kwa hivyo kila kitu kinaanza na fikra yako. Kile ambacho unafikiria, kile ambacho una target, kile ambacho unatengeneza, kile ambacho una structure, una draft, kile ndicho ambacho kinaenda kuwa. Kwa hivyo unahitaji kwanza wewe mwenyewe useme mimi nataka utofauti. Mimi siogopi kuwa tofauti. Wakizaliwa watoto wote weupe, wao katoka Chosi Mangara, haupaswi kuogopa. Lakini shida yetu ni kwamba tumekuwa inside a cocoon kwa muda mrefu, kwamba tunajaribu